Don't get it twisted, love is a beautiful thing. It's Don Jazzy again. Ha! I'm the banshee. Oscar like what you make a first call me. When the Coco Master fall in love. You don't say what I don't pass, Gabby. Hey! I'm in love. Are you in love? Mama, you don't make me fall in love. You don't make me fall in love. Kwa kumbe tukiponeni si si taaluma tu kabisa. Tunamwandaa mtoto kujitegemea. Talent ya mtu. Watu wa fashion show karibuni. Labda wakati watu wa fashion show wanajiandaa, nipende tu kuwaweka tayari watu wa Lisara pamoja na wimbo maalum kutoka kwa Regis and Happy. Sanjari na watu wa fashion show kujiandaa, nipende kuweka utayari kwa risala ya kidato cha 4. Taboneka popote ulipo, sina shaka ndio una ufafanuzi mzuri kuhusiana na mavazi haya wanayopita nayo. Kwa hiyo nakuomba ushike mike popote pale ulipo.
Mateo Vandra y Anatol Giro. Tone Bazla, mtu wa ofisini. Baada ya kuwaona watu wa ofisini, naona sasa tuwakaribishe jinsi anatakiwa kuvaa mtoto. Watoto. Wazazi kaeni makini sasa, mtoto wako anavaa vipi? Si watoto wanaanza kumvalisha kachumbali. Ehe, watoto wadogo tunaongelea. Mtoto mtoto zaidi. Wacha wewe. Na midori watoto. Na midori. Makofi kwa watoto wetu wa Taria jamani. Tupigie makofi jamani wa Taria watoto. Ugonjwa kidogo kwa watoto. Bado hata tutushangae. Watoto. Haya watu wa msikitini hao wanakuja. Kishee zaidi. Don't
makofi jamani. Hawa nenda kutuari. Tuundi kutuari nini. Makofi, makofi. Shina na Yesu Kristo Nazareti ninangoa kila vifungo vilivyofungwa kwa dada, ninangoa katika shina katika shina Yesu, katika shina Yesu. Ondoka, ondoka, ninasamatisha kila vifungo vilivyofungwa, roho za mizimu, roho za makahaba, ninazitosha kwa shina Yesu Kristo Nazareti. Toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kamili. Pepo ametoka. Akili zangu ni vigumu kutambua ni nani aliyeumbwa. Pepo ametoka. Katika mabiti wengi tunaona baadhi ya asili. Watu wa asili. Mambo ya asili zetu za Afrika, Tanzania, kimikoa. Unajua tena? Hebu tuone kama wao ndio tunavaa hivyo. Usije siku kaalikwa kwenye tamasha la mambo ya asili ukaenda sijui umevaaje vaaje, useme Deni sawa kuonyesha vazi la asili. Tutakushangaa. Hebu waje waangalie wenyewe. Naamini Deni ni kisiwa cha maarifa. Kila kitu kinapatikana hapa. Kama mimi ni darishi Temeke ikala magomeni na michokeni Odisa beri mwenge pamoja na kindononi. Pia kuna sisa masese na murukunyi. Na wesa kukutia makofi tafadhali. Uwe ni mama yoyo na baba yoyo Mr. Johnson. Hey. Yeah.
Baada ya kuona bandi ya Afrika, sasa tuone jinsi mwanamichezo anatakiwa kuvaa. Mwanamichezo ya kina Diwana Sporti. Ipo kina Cristiano wanavaaji kwa Cristiano Ronaldo. Tushanzoea ni watu wenye afya wanamichezo siku zote. Hata Athumani Lichuki pale ndao. Jambo kutana naye mtaani mvaaji kidogo. Ngoja vijana, inawezekana tuje kukutana naye. Ngoja vijana watuonyeshe. Kitu cha michezo unakaa ki sports sport zaidi nini sipo wana michezo. Lakini nina swali. Kwa hiyo mavazi yatakuwa kuvaa muda wote? Nini? Hayo mavazi ya michezo. Asi unajua tena ukitoka kazini unaweza ka refresh ndani. Maana jezini pale tunaangalia zile